bana unajua yani umezina ndani sisi tunafanyaje? Kwani ndio udhani mimi na nasikia nje huko. Ndiko hapo na kinda hata tukipata kutuka tumwe tukangu. Yaani kuanzia huko. Mpaka huko hata tujapata pesa yoyote. Kasa. Nani kwambia bebeko kitu ukusikia hata sasa. Sasa unapeti kuna mcheka hata duka mimi kuna tenbo hapa tutafika hata duka tumeka kitu. Tenbo. Tuendelee na safari. Ah, kaniweza saidia banago. Mzuri mzuri sana. Hindi zako unauza pesa ngapi? Nauza 3.20. 3? 20. 3.20. Eh. Yeah. Ayo. Kujone. Kwanza hii ni mzuri, hii ni afya hii. 3.20. Ayo. Sisi tulikuwa tuna 10, hawezi divide hata 2 ni katika. Hapana, tunauza kwa set. Ngoja kwanza. Nikuulize. Sasa ukitoa hivi ngozi yote tutole ngozi tupate tu bila ngozi. Bado tu iko na utamu, hakuna haja. 20 tu bado. 20. Ai, acha bana. Ndizi. Wewe haya, kuna bro unaona fries tukiumia. Tuko tuna 10 peke yake na tunataka nyingi. Hakuna. Ai, acha mambo bana. Ai, wewe acha mambo bana. Wewe tuzie tu 3.10. Juu uko natolea ngozi, hii ngozi unapeleka sungura ama nguruwe. Basi fanyaje? Hauwezi uza nusu ya hiyo 3 tu, upime 10. Bado tunaweza kwa seti. Bado 3 ni 20. Hata ukitremka hapa chini bado tu ni hivyo hivyo, hiyo ndio bei. Hai. Mbona huko kuna za 10, kuna za 5 bob moja. Hata unaweza kuuza shilingi 3 moja. Inafaa una divide hivi ndani ndio unampate ma customer wa kila aina huko. Bana. Hai, acha mambo bana, wewe tuzi. Kwani wewe bana, kwani si ni ng'ombe bana? Ng'ombe ndio inakulanga hata ndizi 3 inafaa ikule pote. Lakini si ndio tuko na 3. Sawa. Nimeendelea kuchukua nguo bali. Hata tunaona kuna manguo hapa ndani. Ile ile inakaa bei gani ile? Gani hiyo? Ile? Eh, hiyo. Ile inakaa black black ile. Sawa, acha niangalie. Tuangalie ile ile. Ah, sio hiyo. Ile ile. Eh. Ile ile nyingine ile. Kwa hiyo pegesheni iko hapo hivyo. Hapo. Ah, ile nyingine ile. Wacha mambo. Hiyo ah, wacha na hiyo ya juu ya juu. Kuja na dono, kuja na dono. Ah. Lakini ya watoto hii hata. Kwani unaona bibi? Hai, ni wote. Sasa mimi natoa mimi na gapi sanga hapo basi. Ndio kanduko yetu kadogo. Hii. Sema. Niambi. Hai. Kwa ni shamba bwana, acha. Sasa hii hata tumekujanga tukujua bei. Usinafungua kila siku. Eh. Acha tarudi mimi, tutarudi. Tutarudi yani kununua ama ni. Sasa hivi iko vitu sana. Mbona hata tumetaka kununua njizi katushinda. Sasa. Sasa. Acha tuende. Tutarudi lakini si uko huko. Mimi niko. Sasa kwanza tu 24. Sasa kimoja. Sasa. Hapa. Wao. Kimo. Kimoja. Sasa. Ai. Sasa bro bana toa tu kitu tugawane. Ai, acha tugawane na. Tugawane na. Sio mimi niambia nyamaza hii. Mimi kwa nini unajua? Kesi hii ulipata bima. Mimi ndani utajiongeza hapo hiyo mahali wewe unajichukua. Unaongezea mimi nikukatie. Toa tugawane. Wacha ujinga wewe. Toa tugawane bana. Unajua usifanye vitu zingine bana, nione kama ni hata nichukie kukutembeanga na yuko barabara. Yaani unakuwa unachukua. Mimi nikukatie. Hai, hakuna bana. Hai, wewe bana. Bana wewe bro changamka tu unipatie. Bana wewe sasa unajua unakuwa unatembea peke yako. Mimi ni dhani kujiongeza kuchukua yako. Sasa umekata kunipa. Sikupata. Umekata. Sawa. Mimi nami naenda kuchukua tu yangu tu hivi vizuri tu hivi akiangalia tu hivi tu hivi. Hakuna cha umeiba. Unataka kupiga? Unakata. Sawa. Twende. Twende. Ah.
bro bana kuna kitu nilikuwa nimezao kukuambia. Eh, sina kwanga magician, magician ndio nafanya magic magic hivi. Vitu zenye uwezi elewa elewa. Kama nini? Yaani tunaweza fanya hata tufanye post ya simu usione hapo. Mm. Ama naweza amwe nikule hii ndizi na niitolee mali pengine. Eh, jaribu. Unataka kuona? Sawa. Hii natokea mali pengine. Maji. Maji. Tulia bwana, niko naitolea mali pengine. Wewe hizo. Ai, jamaa. Maji. Tulia, tulia acha nikupange. Anadanganya ujamaa. Anakuharibia ndizi yako bwana. Sina ngoja. Maji. Wewe ni nijishikilie bwana nini? Huyu jamaa si majisha. Ana ngoja tuone. Ai, majisha ni mgani huyu? Tulia bwana nini uko na. Kwa nini hii ndizi hiyo kwa kurudia? Hiyo si wizi ameomba. Si tulisema usiniangushe. Tulia bwana nifanye magic yangu. Nini unanionea hivi mimi nikufaidike? Sawa, fanya tu bwana. I wonder. Tulia tu focus tu one. Hakuna mali pena itoa lakini niko naikuja nayo. Kuja poke tu jamaa kumfugaza kama utapata ndizi. Ah, huo sipo tu pata ndizi kuja nuwe. Poke tu kumja mfugaza huyo jamaa. Poke. Na hiyo umeona na hiyo nini? Na bro sasa wewe unaweza fanya ndizi na hiyo nini? Sasa wewe hata ukifika siku nyingine unaniandika kazi nikuje nikuivishie hizo ni vizo tu. Na hiyo eh na hii kazi inaweza kuwa mzuri. Na sasa siku moja tu hata ukiwa wako na niacha sasa si tuende. Ndio nimeendelea huko rangu unajua tuko safari mrefu. Ndio basi ndio tuko kwa rauni. Ngone bila mambo ya kwa bro tuende jikaze kumilia. Sawa. Jikaze. A few moments later. No, no, ujue ba. Sasa nikwambie, hapana bana, hiyo lazima na hiyo. Wacha nikwambie, sasa mambo ndio mbegu kakata. Hiyo ndio ilikuwa ni gari huko mbele, ndio kubwa huo. Hai. Ndio kubwa huo. Unajua, wewe uko na leo tulikuwa na. Hapa hakuna cha kujua. Ni hivi, wewe ulikuwa umeniyima. Nilikuwa ndagayo huko mbele. Ukaniambia nimepata demina. Hai, ndio kubwa huo. Na umizango blangota amejula kufikiria umesikia. Uliniambia nipata D minor, si ndio? Madarazo uliniweza, si ndio? Madarazo uliniweza. Ukaniambia nimepata D minor, speaking hadi ningejiongeza. Pia mimi nami nimejiongeza ndio kubwa. Na umizanga sana kichwa kufikiria oblongo hata. Hata unaona uchi. Sasa lakini sasa hiyo darasa hii, sasa darasa imekusaidia wapi? Unajifanya mjanja na hakuna kitu unajua. Ndio tunajua hivi. Tunatakuwa tunajua darasa ya maisha tunakupiga. Ndio ndio ndio. Kasiaje. Eh, kasiaje.